Wewe nikichukuana na huyu, nilikuwa na huyo. Ukichukuana na huyu, bado nilikuwa na huyo. Ulikuwa na huyo. Yeah. So umekuwa kidate. Nilikuwa nataka kuwa kuona ni nani mwenye lanifa. Na umekuwa ukilala na wote wao. Hapana. Umekuwa ukilala na huyo mwingine. Hujalala na huyo. Hapana. Hujalala na umelala na huyo mwingine. Eh. Umekisu huyo kakisu le mwingine. Hapana. Hujakisu huyo? Sijakisu huyo. Unasikia mambo? Wa. Sasa. Aja kukiss? Ah, sasa. Amjalala naye. Sasa pale. Kitu naona. Nikaa sasa hata mimi nimeisha nguvu. Nimeisha nguvu kabisa. Kwa sababu naona nikaa. Naona nikaa sasa dunia ipasuke nianguke ndani. Nianguke. Kisaa ai kai kai. Sijaisikia hivyo lakini leo nimeisikia. Yani naona nikaa sasa ningefanya kitu more than venye ingefanyika lakini ni lazima unashikilia hasira mwanaume anashikilia hasira exactly unaona si kwa nimetarajia niambie hivyo venye amesema lakini saa ai ai wala sio unaona huko unapendwa kabisa hapo nimejua love ni pesa love si nini siku hizi ni pesa tu kwani wewe mwingine uko na pesa ana ana lakini nampenda nampenda yeye kwa sababu yeye anakuwa committed. Ako committed. Ako committed sana. Mnapatana na yeye full time. Yeye full time. Nikitoka chuo yeye hunipick. Lazima ujue nimeshindaje na chenye sina na chenye nataka. Like are you serious yeah, right now? I'm serious. Kuna kitu ya kusema? Kitu ya kusema? Hey, kuna mingi ningeweza sema lakini mwana tu. Nimeona tu ni kama yani ajui unachezwa ama nilikuwa nachezwa. Asikuwa anajua. Amesema alikuwa na yeye hata. Umesema ulikuwa na yeye hata before. Hata before. Hata before patana huyo. Sasa mwenye amekwambia tulikuwa tumekuwa sana ni juu ya huyo. Ni juu ah mlikuwa mshakosana juu ya mwanaume pia. Ni juu ya huyo mwanaume. Eh si ndio. Sasa unajua. Kwa hizi miaka nilikuwa naona mateksi zinakuja zinakuja. Sasa unajua. Kitu amenini amenificha pale alikuwa ananiambia ni brother yake alikuwa anasema ni brother yake eh